timu ya taifa kandanda ya kina dada wasiozidi umri wa miaka 17 junior Starlets watapambana na Burundi katika raundi ya 4 na ya mwisho ya kufuzu kombe la dunia. Junior Starlets ilishinda Ethiopia jumla mabao 3-0 katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex ndani ya raundi ya 3. Mabao ya Kenya inayotiwa makali na Mildred Cheche yalipachikwa kimiani na nahodha Liz Ochaka dakika ya 44, Velma Awori dakika ya 55 na Alona Faith kunako dakika ya 70. Mshindi kati ya Kenya na Burundi atajikatia tiketi ya moja kwa moja kushiriki kombe la dunia ambalo litafanyika kwenye Jamhuri ya Dominika na Oktoba mwaka huu.